Jeshi la Ulinzi wa Mapinduzi ya Kiislamu la Irani IRGC limesema jumla ya meli 28 za kibiashara zikiwemo meli kubwa za kubeba mafuta, meli za makontena na baadhi ya meli za mizigo ya kimataifa zimefanikiwa kupita salama katika mlango Hormuz ndani ya kipindi cha saa 24 zilizopita chini ya mfumo maalum wa vibali na uratibu wa usalama uliosimamiwa na jeshi la wanamaji la IRGC. Taarifa hiyo imeibua mjadala mkubwa wa kimataifa kuhusu kiwango cha udhibiti ambacho Irani sasa inaweka katika moja ya njia muhimu zaidi za biashara ya nishati duniani. Kwa mujibu wa maafisa wa kijeshi wa Iran, meli zote zinazotaka kupita katika mlango Hormuz sasa zinapaswa kufuata taratibu maalum zilizowekwa na Irani, ikiwemo kutumia njia maalum za baharini zilizoidhinishwa na mamlaka za Iran, kutoa taarifa mapema kuhusu safari zao pamoja na kupata kibali cha kupita kabla ya kuingia katika ukanda huo wa kimkakati. Maafisa hao walisisitiza kuwa hatua hizo si za kawaida tu, bali zimeimarishwa zaidi kutokana na kile walichokiita mazingira mapya ya kiusalama yaliyotokana na mvutano wa hivi karibuni unaohusisha Marekani na Israel. Iran imesema kuwa hatua ya kuimarisha udhibiti wa mlango Hormuz inalenga kuzuia vitisho vya usalama, operesheni za kijeshi zisizotarajiwa, pamoja na kulinda usafirishaji wa mafuta na biashara ya baharini dhidi ya mashambulizi au chokochoko zozote. Maafisa Teherani wamedai kuwa mazingira sasa yanahitaji usimamizi wa karibu zaidi kutokana na uwezekano wa mashambulizi, ujasusi wa kijeshi au shughuli za vikosi vya kijeshi katika eneo hilo. Mlango wa Hormuz ni moja ya maeneo nyeti zaidi duniani kwa sababu ya nafasi yake kipekee kijiografia. Njia hiyo nyembamba ya bahari inayounganisha Ghuba ya Uajemi na bahari ya Oman ndio lango kuu la usafirishaji wa mafuta kutoka mataifa makubwa yanayozalisha mafuta kama Saudi Arabia, Iraq, Kuwait, Qatar, Falme za Kiarabu na Iran yenyewe. Inakadiriwa kuwa zaidi ya mapipa milioni 20 ya mafuta hupita katika mlango huo kila siku, sawa na sehemu kubwa ya mahitaji ya nishati duniani. Kutokana na umuhimu huo, mabadiliko yote ya kiusalama katika mlango Hormuz huwa yanafuatiliwa kwa karibu na masoko ya kimataifa. Bei za mafuta duniani mara nyingi hupanda haraka pale kunapotokea taarifa za mvutano au tishio lolote katika eneo hilo, kwa sababu wafanyabiashara huogopa kukatika kwa usambazaji wa mafuta au kuongezeka kwa gharama za usafirishaji. Katika taarifa yake, Iran pia imetoa onyo kali dhidi ya kile ilichokiita jaribio lolote la kuingilia mamlaka yake katika kusimamia usalama wa mlango huo wa bahari. Teherani imesema itachukua hatua za haraka na kujibu kwa nguvu endapo kutakuwa na jaribio la kuvuruga mfumo wake wa usimamizi au kuzuia hatua za usalama ilizoweka. Kauli hiyo imeeleweka na wachambuzi wengi kama ujumbe wa moja kwa moja wa Marekani, Israel pamoja na washirika wao wa kijeshi waliopo katika eneo la Ghuba ya Uajemi. Kwa miaka mingi, Iran imekuwa ikisisitiza kuwa ina uwezo wa kudhibiti au hata kufunga mlango wa Hormuz endapo itakabiliwa na mashinikizo makubwa ya kijeshi au kiuchumi. Mvutano wa sasa umeongezeka zaidi baada ya kipindi cha mashambulizi ya kijeshi na taharuki zinazohusisha Marekani, Israel na Irani katika ukanda wa Mashariki ya Kati. Katika wiki za hivi karibuni kumekuwa na ongezeko la shughuli za kijeshi katika Ghuba ya Uajemi, ikiwemo uwepo wa manowari, ndege za kijeshi na mifumo ya ulinzi wa anga kutoka mataifa mbalimbali, jambo lililoongeza hofu ya kutokea kwa makabiliano ya moja kwa moja. Licha ya taharuki hizo zote, taarifa ya Iran kuhusu meli 28 kupita salama ndani ya saa 24 zilizopita inaonyesha kuwa shughuli za biashara bado zinaendelea katika mlango Hormuz, lakini chini ya mazingira ya tahadhari kubwa, usimamizi mkali wa kijeshi na hofu ya kuzuka kwa mgogoro mkubwa zaidi iwapo mvutano wa kisiasa na kijeshi utaongezeka katika siku zijazo. Naitwa Onesimo Sangalali. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.